Nani oyanyo baba? Nani oyanyo baba? Hotel mande kucha. Sini itapata 24 hours. Watu watakuwa wanaingia asubuhi, wanatoka saa 10. Wengine wanaingia saa 10 ya hawa. Nyaka saa 5. Wengine wanaingia saa 5 nyaka asubuhi. Wala mtu mmoja kwenda kufanya kazi, iko watu 5. Watu 4. Alafu iko holiday. Kama wewe ulikuwa na kitu yako kidogo unaacha mama nyumbani unakimbilia huko siku ya Ijumaa unamwambia hata mimi nakwenda kupumzika. Na hata mama pia naye akitaka kula vitu yake anakula siku hiyo. Watu wa Nyanza oye. Watu wa Nyanza tangu independence. Watu wamewasahau wanawatumia kama kifagio. Na najua ajalie ndio ameproduce president ya kwanza wa America. Yawa. Laos are the most expensive human beings in the world. And I'm very happy to have a blue blood in me. Kose, Etienda Molo is my brother. Kaumane Terry Bank. My grandmother ndiye anafuata. Unaona pia nyote ile nafanana. Ya hapa na iko mbingi. Alafu hata nakuja hapa na Wilbaro. Atijalie ni mbapo. Wabi wa mana mingi Wilbaro. Wilbaro loko wabu wabu wabu. Wilbaro loko wabu wabu. I'm going to go to the house. Mimi nimesema ama sijasema? Sijasema.